Poleni kwa msiba uliowafika. Makumi ya wafanyabiashara Nairobi na maeneo mengine nchini wanakadiria hasara baada ya maeneo yao ya biashara kuporwa wakati wa maandamano ya Jumatano. Anavyoarifu mwanahabari wetu Noel Nabiswa, wafanyabiashara wa katikati ya jiji la Nairobi ambao mali zao za thamani ya mamilioni ziliporwa sasa wanataka serikali kuwafidia ili waendelee na biashara zao baada ya kuachwa bila mbele wala nyuma. Isitoshe, wanaitaka serikali kuhakikisha ulinzi wa kutosha kwa biashara zao nyakati za maandamano ili kuwaepusha na masaibu walionayo. Hali haikuwa kawaida kwa makumi ya wafanyabiashara wa katikati ya jiji la Nairobi. Waliingia kazini ili kufungua biashara zao kama kawaida, ila wakapigwa na butwaa. Maeneo yao ya biashara yakisalia tupu baada ya kuporwa wakati wa maandamano ya Jumatano. Kando na kuporwa, baadhi ya maduka yaliteketezwa na watu walioaminika kuwa wahuni walioingilia maandamano. Taswira ilikuwa ni ya kuhuzunisha mno. Wafanyabiashara walioathirika wakionekana hoi, wakisalia tu kukodolea macho maduka yao ambayo yaliachwa bila chochote, wakishindwa la kufanya. Yvonne Atieno, mfanyabiashara katika kituo cha magari cha bus station, akisimulia kwa uchungu namna duka lake ndio lilikuwa tegemeo la pekee kwa familia yake kama kitega uchumi. Sasa hivi wamenirudisha nyuma, ambapo vile nitaanza naona ikiwa ngumu upande wa kwangu. Juu ndio ilikuwa matumaini. Juu nimezika mzee 7 months ago. Na sasa juu nilikuwa na hii biashara, nilikuwa najua nitajikakamua niweze kusukuma watoto kimasomo. Wanabiashara hao wanasema kuwa ili wao kuweka biashara zao walikuwa wamechukua mikopo na walikuwa wanategemea biashara zao kulipia mikopo hiyo. Hapa tuko na maroon tunalipa. Tutalipa na nini? Tuko na rent tunalipa. Hatutalipa na nini? Tuko na watoto tunasomesha. Tuwasomesha na nini? Mmoja wa wahudumu wa mabasi ya kampuni ya Climax akidokeza kuwa mizigo ya wateja wao pia iliibwa. Hivyo itawabidi kulipia, wengine wao wakisema wamepoteza kazi kutokana na wizi na uharibifu huo. Imekuwa ni maandamano ambayo haijafurahisha watu wengi sana. Kwa manake unaona kama sasa hii ofisi imeporwa, mashini za kazi zimeenda, mizigo za abiria zimeenda. Sasa hiyo hasara yote itabidi ofisi igaramie. Aidha, wafanyabiashara hao walisisitiza kuwa wizi huo ulifanywa na magenge ya wahuni ambao walikuwa wamejihami kwa vifaa mbalimbali ikiwemo panga. Na walikuwa mpaka na visu. Moja alinipata hapa nikiwa kwa duka na aliatia gasi kirushwa hapa, na hata vile liinua nguo nikiona, manake niliona viatu zangu zikibebwa. Hakuna kitu ningeweza kufanya. On top of that, tia gasi shaniingia kwa kifua na kohoa. Wamekuja tena hao wenyewe wa kuiba tena wananibeba. Kwingineko, uharibifu mkubwa pia ulishuhudiwa kwenye barabara kuu ya Thika, ikiwemo maduka ya jumla kuporwa pamoja na benki kadhaa kuvamiwa na mitambo ya kutoa pesa kuharibiwa. It's quite painful to watch everything you own, your whole life, your company, and they did not just steal, they vandalized. There's nothing that you can retrieve. Noel Nabiswa, KTN. Mashirika ya haki yanasema kuwa watu 16